Nasikia mumesema tukiingia 2024 mutatukat off kwa sababu tumekuanga fake friends. Sisi in fact hatukuwa tunajua sisi ni friends. Sasa ukifika hapo kwa fake una overdo, eh? At least mukianza kuwa our friends munatuambia. Sisi tulikuwa tunajua sisi ni watu tunajuana. Alafu wewe ndio utatune your expectations. We are not fake friends. Your expectations ndizo ziko fake. You need to adjust your expectations to fit my potential. Eh? Wewe ukianza kuwa rafiki yangu, you are my potential. Eh? Kama my potential ni kukuitia serehe, hiyo tu ndio nitakuitia. Sita kununulia samba. Eh? Wewe ukianza kuwa rafiki yangu, at least know what I can do and what I cannot do. Eh? Mimi bado nitakuitia musinga tu, hata ukisema utani cut off, wewe ni cut off tu, lakini uwezo yangu iko hapo. If you want wale friends mutasaidiana kwa maneno ya masamba, manyumba, magari, wewe tafuta friends ambao wako na huo uwezo. Na uwezi pata hao marafiki kama uwezo yako apana fikia hapo. Eh? Mimi kwanza hata mukini cut off, mujue kuna vitu ambayo amuta involve. Eh? Kama unani cut off, usiigise maneno ya serehe. Hmm? Serehe bado utaniitia. Hmm? Mimi hata tukikombana, bado nikiona mahali iko serehe, mimi nitakuitia serehe. Eh? Mambo sijue eti nime kukat off, ninaona mahali iko serehe, sasa sikuitii, haiwezekani. Eh? Kama sasa nimepata kuna serehe choma choma lounge, leo Thursday. Eh? Hii ndio Thursday ya mwiso ya mwaka. Ninataka mukuje tufanye wrong financial decisions. Eh? Nataka mukuje tusipend kama wajaluo Kisii Town. Eh? Choma choma lounge iko pale Waubiri Plaza, ukiteremuka ni kama unaenda daraja mbili, mkono yako ya kulia. Eh? Nataka mukuje huko, please ina anakuja huko. The king of African music. Eh? The international Luo musician, artist and everything that you can call him. Eh? The top of the cream. Eh, Prince Ida atakuwa huko, mutakuja huko, nimewaitia serehe. I'm not a fake friend. Eh? I'm a genuine friend with low potential. Munaona? Eh? Na alafu iyo serehe, mutameet standards ya wajaluo. Eh? Kwanza mimi ni mujaluo, ni housing, ndio mukisi. Eh? Watu wangu wakisi, tukutane pale mapema na tupepe pesa yote. Eh? Tuwede, tufuraiye, tutaendelea kuteseka next year. Prince Inda anakuja kutusaidia, kujisaidia kutumia pesa. Donge?